Bienvenue sur votre chaîne Radio Doif. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ERTC depuis le Comore sur votre chaîne radio préférée Radio Doif. On est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum waangalizi watukufu wa television ya Taifa Rehema na Amani juu ya hanyu. Le baraza la mawaziri la habari Hindi la miongo miraru na tano liendelea ya huwainu hanzia za mapicha iho wizara ya heze habari zobonze ni mishirikiano. Mawaziri wa heze nsi wanachama wadhukuru zehazi zafanyishiha haruma panza la mwaha yekomori ya kana wa uraisi wa hele baraza linu. Waziru Dhahiru Dhulkamal ya kaya raisi wahe ili kungumanyo linu. Hende na unika ye badala ye waziru wa heze habari zobonze wa Faransa. Leo le sukuri jauri tek regezezi do manazo rezive wananya wasaya wananya mfaransa. Sia Faransa manuye mambre usi andie wandese wawo li baraza linu. Awarusu mshukuri ya mwalatu mwezi mungu vurapara ibahatini. Rashinda rande sambeli rande sazini taupara wani mpas tajeli rikana uwade unu ukawama msuju wa COVID-19 kamere mei dunia mafia izi ya miparano kashinda wa ngiliana margile ya hezi tambuzizo na siri shindiri yende sa baraza la osia india ilini ataritekeleza imi zidhamana hatambu be rishindiri zitekeleza taleo orsumia mungu harma wakatunu harma mipango nilono vani tasoto korimalize rive wa Faransa. Imam Abdullah yakana uraisi wa heshikayo shahi bahari lhindi opela haruma panzala maha hanika zedhwamana Laurent Amar yala haruma lesiwa la larenyo mibadili ya nudhwamana ifanyishiha na haruma wizara ya heze habari zobonze hanzi ya za mapicha. Imam Abdullahi haonesa zehazi zafanyishi ha wakati ya kawongo za sheika yoshinu mfano domu manunu wade wa COVID-19 haruma bahari lhindi. Nina mwaha na mezimili rangu na asure e presidansiyo wakati mziro mujo wao ambane wanarenge presidansi ta une semaine apre haruma ya region ya tu ya heze woyi ya premier kai deklarewa. Donc il y a feuille de route ya kalazimori ri respecte ijai chambule hambabi rika obligé rirenge gestion ya he coronavirus si ke priorité ya présidence izo des orafanya d'ailleurs mono ambane wakati premier cas ya déclaré ha unukomori se wide organisation ya mando je dirais même des mtu wa mando partenaire wa mando a réagi se harmoi on a pu ha plan de riposte ya unukomori. Donc yon chungi ya mwandu ya lazi mwijo ka presidansi ya Komori wasi dara renge leadership ya ushindari riwane na wade harmwe region ya hese woi. Zabili rika harmwa periode morde hali mwuzi jotena août 2019 honu Komori relance retraite ministeriel ya hubasa uwa ye se woi ya ukaye evoluye. Donc yo hazi tena ya ka inkombe presidansi ya Komori rizifanya malgré contrainte sanitaire izaka. Donc ils ont asile manitis président en visioconférence zaukari ribadili ils étaient ils avaient ces oui ils dirigent les adapter dans les contextes ils allaient aux zaukari zentizi zi développement zao zi changer dans les régions et défis et donc aux échanges donc ils ont des actions phares mais à côté richiniri poser d'autres actions ilo muhimu notamment remettre en place cadre stratégique il y a économie bleue harmoi baril hindi yote na yo initiative ya he presidansi ya Komori nasi gashukuri yao ye uneka wa kubali wa finance mkonsi huo.
Tihune deza baki shanuka le baki ya la vili la himachanchu ya Sinopharm ya kaze kifu ya Hawaii kinyume nezenti huza vira wandu kwa jitekele zao haruma ya mabehewa ya hantiwa waendele ye machanchu zinu banda wadhamenishi wa yu wa heza leji. Salima Ahmad Ali na Ahmed Nassar. Gariji hundra wu harumu yulupita li ya mbuini mahalani kao ya machancho ya wana no wadewahe coronavirus yandi sarangu dovo sahanda. Owa sudi satano na dakika mingo miraru za mtana zaidi ya wanrumengo mfukare duwa hondana ni machancho ya hao. Ndrungu ihakikisha uyauka ya huwainu imaraia yandi sojikurubi shahaku ili huenda wafanye machancho ya hao badala ya hezenti huzavira. Rendezvous ka huja shawinju hawa kusama leo karpao sound wako bila chanjele 18 le 17 sha waji eleza ukabalo wako mijini sha wako rentre jana le ndi wakazoni muhazini sha umone wa respecte wa ndungu ajao mana waishe wo teleniza na kaya e vaccin karondo jina kabula iho croissant rouge wangu enji wajitekeleza ya huwainu ili wangu ndi wafanye machancho ya hao ya vili munu rangu de tarehe 11 imachacho yandi sahata uwasulie ya huwainu wanrumajana mararu na 21 ndu wahisa wahondrana na lebaki ya labili lahe machancho ya hao yemavwamana nguwa wakikisha uyauka uwenji do wabaki watushi nda wajitekeleza wanadamu ratujando wenji holi holi lazimu wajitekeleze rangu le 11 hata ije hondre leo nongo isho jana honda leo ndu alisa ujaha winji mbavi donku wakungaru mbavu zedua karombavu zedua mnyozi mwajan ili waji arditena rhideri wachanche ibazi hatuarez jo parihani ha yekamruka jashda yafanya imachanchu ya bili hindi ndujo refanye premier dose kajarenge dose mdose yangi harumu hasara sofi ngari parau hajiku haini mdasa fanye premier dose ya jarenge dose mdose ajwa karumu hifadhi ritanaba hiwaja uyauka iho ilmaruf uka ushabashi wanru wanzao wafanye imachanchu ya hao ya bili ngari jeuzisao ibazi nsi hune za baki ngazi jo utosha uwanru uonti wa hundane ni machanchu ya hao. Ijoka wajibu uwanru wa hisa wa hundane ni machanchu ya mwando wajitekelezi hao inji ili wakadimie uwade wahe coronavirus rahae machanchu ya jakaza kifu. Wanazioni wa hezi madrasa harumaresi wala mwali kwa sujitekeleza hanamna njema habo ikawo owade ukaurenge mvu haruma ile siwalinu zinu zitanabahi lwane mafundi na zinu zijawa jau habu ikawoze madrasa za Qur'ani zikaziba lwa emilangu hasibabu ndu wade. Narudunge maelezo ya Husayi Abdillahi. Rangu umjo wa iliduja la mwandu nina la vili la COVID-19 maundhi za hatwa zika ziringwa iliuzia uwadiunu mauri umbayo hamuda imajumba ya msumu sawa na imapa ya ziu za tanabahilwa lauka na imapa ya ziu ya bulwa wengi niwe wanazuni kawasi jatata hata nunusi ya wafanya watazi izu dizilu harmwe madrasa iwanul muslim na taalimi lukurani za shimjaizi madrasa za kana zaidi ya wanazuni mia kabla ya mjuu wa wadi nyakati zinu ushashi wanazuni 20 dojitekiliza wa mazuni aina usiku na nusi yao kawasi jatata hata wanazuni wareti wahandisa ufunguha koronai regea babu nijavasa nangu wabuwa imikiri na ziboli rongu watena narbuwe narbuwe zio zisomete rija haribu wa izio vana nuhambi ya vano ata ishirini wanazioni kwa para ata ishirini imafundi ya imabayazi yungwa na hamu na zindongo zinu na waungwa laumuzi ahali malahuni haibu ikawa hafili hanaimisu miashi Faransa wapote leza iwana hanaimisu miakidini wanange luzane na boli na nudonga tulae aregea jioni amgalia andeza ekuruni awaregea likoli me utuzi hili abasa eno zidio kusome samana atawaya para rongo alamua mana likoli manange likoli ngedo likoli asubuhi ahilali koli asubuhi maenge jwamu ambiamba ketiba abo toali zinduzahu lauka na likoli linza mwafaka ya fuzu harumu ya maisha
ama msumuaji ni uo muhimu usoni mwa aini mwanadamu Islamu rangu duniani atakiyama. Usumisa iwanasa idini ya Kiislamu itwataza na ujinga nena zangina. Hawakati ika uko mori iyo nti ya Kiislamu lazimu aini mwana aelezwe aalimishi imaisha na imartaba ya Kiislamu. Ya idara ya dhaminishi wa mitihani ya mwisho wa mwaka ngejitayarisha au ili wastihi ya jadwali yatolwa na wizara ya masomo wa taifa na doka tarehe mfukari ya Septemba do bajohendelea mtihani wa 6 tarehe 12 ndi BPC baki ndi tarehe 20 na dunge maelezo kwa zimana Abdu Ali Abdalla balanga kujana mbili za hazi na kufanya daraja he onek kuno avec ofanyiwa mu daraja hezisiwa pamoja avec les zorek ikabihuwa basayi mu isosu ili harama ya daraja ya ukayazi hazi wanazioni wesa vya mijaradao isefendo zitabihithi ngabo ya tukubaliwa ngabo ijuka ordiri kebishewa ngabo ya yakubaliwa harama ya daraja hatu hunu ngasi harama inu ufanyazo ze suje conception de suje bandi ya vote nangari fanyawe hazi ya husu huramplisi za envelope shabwa armoi daraja hizi siwa wawa sainu wafanyawe ze sezi za hawa ili itapijudu nga hawa wajua kutoze kato za hee wanazio examezinu zuhende siwa ni sharia ama di zanungo zonti bangdi za likoli ikawa wajiruhusu nana maparan ya urengawa na walose mdo watufanye sizema wafanya watuhunda wawe armoa college wana wawo wasuli daraja matala ni muhaja na unumwa nga waladhimu wafanya BPC Charme Mijara de Hutta Jorme Pressing, la Vimba Kai est relevé, et un passage est entré en 6e. Et avec Kamon Fanye BPC, Katina et Dokumayo, Kanao Buliwa, Yafanye et BPC. Avoana Wenji, Ikao, Numa, Wajun, Darme, Ozirou, donc Yavo, Lavi, Mangabajorengwa, Karari, Makatia Jawiyu, Heze Nikoli, Ikao, Dua Tungizawa Nawa, Wasogua Fanya et BPC, Numa. Uhusu lebaki ya labili la himitihani wa parihani haba onveza mabadiliu hulawana no mtunguo zemada muhimu za lathimu wanazioni wazire jezi. Walae almegza miabaki ya deuxième session wakaya ya mada ya franse ikawika obligatoire. Aina mdu ya kwenda oral ya deuxième grupu haka obligatoirement ya renge ya franse. Reka hundu noti nkuu, reka hundu noti ntinti. Yo ikaujibu mahutaji ya kaya ukaya wakati huo ndwaka anzawa rabish wanazioni haku hafilihe mesh faransa wanda kaona kaya nivu ikahambani bandi ya evaluation ya he fikira hiyo lono kaunu mwa angela dimo ya zenungozi badilihe ya ukaya basa ya me franse kaiti obligatoire armo deuxième groupe ya hebaki na shoni juko renga franse wongu rengo bangu anzu ya renge shaka tufalui wa ya renge armo daraja he BPC lukuka wajabadili handongo nationale de deuxième groupe avant gutsungu aruma maths physique na sciences naturelles gutsungu mbilia ya jazz fanya mana yatu badiliwa dukaya bangarjoka ole mengolono wabasaini ole mengkango ndo haruma ndo za he misomo ya science abange hanzae wizara wa hanzae wa rabishi zaidi wana walio haruma daraja zambwani wa interesse hapo na la science. Mada ndo jinaya hii taarifa habari ya tarehe 26 ya mekabili ngefanyao mahamili ranzi raisa zali asumani ya chagulwa hamara ya saya ya indese yenti haulungai sharia shahe referendum. Unumwaha esherehi nge juhendelea ihobeti salamu na hasiba bundo wade wa COVID-19 nga wajusha shizi haba onvi zandongo. Rangu mahaminji mbavi ya ukaya ya mwezi 23 ruyame wandu sherehi ye umaha awe maha ya mregwezi ya hera isulo ya yabo era isu he daula yinu nge juu sherehilwa wajau ya mwezi 23 ruyame raikabili vani muhaja na amada ili wamba kujafanyiha hasibabu uwade ukarikavo kisi si juu ya uwade unuulio harumule mengu kamungujo jalieke ngobungu zao bayi kwa wanruwa juu ukara hako jalawa, banunti juu, ubunguza, alhamdulillah, shara hako jalawa, wanruwa fanya uze jite hako. Yavo, ngejo ufanyiwa, haustehi, ye zenrongo hizo, wanruwa na ukana ila ulamsherehi wa wanruzihwe na zihwisha wanruwa shash, wajua ulalikwa, ya raisi wa heda ula ngujuhutubia, wakazi ya mtu hiyo, ya onese weti na shaka, ihoralaya, yezafanyiha,
zatufanyia yaonese wajao nezefaliki baadara jau lawe kamgwa benzi harumo wadeunu ne mima inu nezefaliki za he serikali uhusuye nti harumo makati ajao wodu winji ani wodu mnofu wa hesherehi jofanyia mwazishe mnanda daruja. Mkonzi wa ujadidisha maarifa baondhi ya wandu husu ya mipaka neze arudhi uendele ya hunumoroni hadhur mawataan la muobonze. Azma ya rengwa ni waziri ya dhamenishi wa lebundo ili ulata mashindano ya jao heze arudhi. Na mweshi mapicha ya Salim Ali Ratiraka na Ahmed Abdala Hussein ni maelezo ya Mariam Ali Rilwa. Umkonzi wa hazi unu ushangiri wanemtaan la muyangu habonze, gojuru huso warenga funvu, wabadidi ya nefikra na marifa ya nyumeni, uhusu ze tambu zaliki ya nao, neze arudhu. Zikao, zonhundada na mashaki limenji, yebarna majinu, ngejo uzalisa mavuna harima inti. Kanga mjoka lelo yonziro, haruma nruwa hili, hau haruma famimbili, hau haruma mruka ungena argu ya hahe. Haya nsharma maha miengo lelo watu ndia mru yalona makartasi yahe ya tishahada ya uthidi shauka argu ila yahe shabu mbuhe mru tena yende ya renge ya argu ila yifanjali makartasi ya madala yahe wayo harumanzia ya rejeza ukaya ya argu ila yahe ya huo ujiro huu wange ngarumo mkaze nungo izo lelo wahantua tartibu ya mkwanti masusu waheze nungo zinu iliru late mashakila mandizo ujawa sharma amani harumo miji hatu ya kamwa venti ene mababu hatu. Ulawana ni waziri wa Helebundo, esharian shirumi luawo leo, shinu sharanzi omaha shiwi na majana shenda na kumeno umeja. Ngepasao shibadiliwa. Rumaezi ya matambunye nji zire mao ntino, yizi harumai arudhi. Harumai swarafa ya zi arudhi. Harumai nti zikodi zika ndaru, ziko tanganya. Ngoboi manyahuli, ngoboi ya shusilamu, ngoboi ya jauna ya shizungu. Donku ikotongeza maneka wanu wa harma tambu, wanu kakojua wa himie havi. Donku muhimu wa hii shuandashino lewa uwe iti dini afanyilwa de handani rijuwe yu existe, zabili rifanyi taratibu ya utanganisa zi kodizino zondaru atarikina kodi moja idoka ya shukomori. Ima pesa ya harimiwa ibarnama jinu ya lawa na nelesandu kula mali la Afrika. Ni ibarnama jinu ya joru husu ya madhwamana wa shuhuli hani haono mhifadhu ze arudhu watienziani ya mashawiri ya juan likiana numba sauho harima umvaunu. Nyumbai dangu hai wa mutamudu haruma mraya wa shaweni na inu timaraya handani. Ajali jirio haruma mraya unu yeba angazi jao huwa sinarienshu utasiabari. Malago ya kumu hao haruma mra wa shaweni kaya sizia. Ukuwa mfumota nuini tarehe kumna shenda mwa 2021 vukumu hadagu langina. Suku ya tanu rangu vakumu hadagu haruma mra unu. Vanuwa jau mtu umojadi akudza ikao wakati ajali ya hijiri avelewa harumu iloptali ya humbo ile huenda atundwa namna akudza. Atele na ayo de lake zali zali ya shuka umuuu vavu wakati angu tilawa huu. Lawa nkeme awa hula yangu vala mnya ujira na nambia mbade mwenze humbeta na wanyama na mwangala sona de pani. Vozu ntuza hapu hahalile utaramo kia sona mama nyangia amba waka mtu asimshemeleza mtu ulu na unyungu wanga lemba ato mpara vuti msaudenda akamba mtu mabwena ka mwono mwada kuhu wafaka turisha sinyungu wana mwanga lemba na ato mpara mpara bati mba waika kabe asama uzuma ye zimpa rodareni hura uwashuka. Hazini wanshiwa haru mamra unu wasijidi samasu ala mingi. B. Hulawana na mtaala mwabundo unu hukomoha ya malago yani sibabu za nyingi. Natumia maintongo yunga omwefike inspection ma teknisien kwa mbane wa sihensi wa special watunde uvrajizizo haurili ya chofanya dega nziro. Na zoni mbazilioma na zarme interior ya Medina. Sijua pete ama Medina wambalua na damu wengi, wambalua strukturi nyingi. Nukwa msirongo amba operasyon de uo lazimani uke fanyishi en permanence quoi.
Marainwa jau dagolini likadarini na ulo liundwa ina mahamengi. Lidagola handa lako moha, metra shashi na lini lako moha uku wa infumotanu ini. Ini diajashisa ye ajali ini, au ini ija hasbabu ntunge angina. Masala mardiani ya muhimu ya pari jawabu kabla kavwahijiri ajali angina mardini. Mdro unji ya yonfumta nuinu iho itambu ni moro ni habahati nje makavati roho yala wa ama mwamalazi nji zangami ya mfano wa magari. Aliahu Ayuba Abdala na Ibrahim Mkababo wa Kahadhir. Saa 12 za maharibi wakaho suheli ni ya moro ni wamarusiwa naleja gaya unudomro wanjia hotera ya mvion. Moroni ikoni, karibu mwele juma la Kozep. Magari mana neende lambi. Wakazi na ne Kozep wazimu omro. Ndongo bokonga zishanga zao, holiho kautujula namna waandisa. Ye zishanga zao doka, zeichendwa jazi nunga zirende hao daima. Mahalani walio, mianlama hamada shinu. Shajiri mahalani walio zanazi njiza mamwe, Kozep, hidrokarbur, na katha wakatha. Lecharamu olilo na wakazi, domro wanjia bavuni mwa Kozepu, wahunda nafasi wavita magari manane rao jazima. Hindinide shakana uziro, watu wahi wazima womro, raze jashi ya mpaka. Yeba rambe kawajaka na maji, mafura, hau wakahuli. Yeba rambe kawajaka tiari, wachee mavazi ya mkondo ya hao. Almuradi, zenrongona zirengwa hamsinadi, ba kazi tinyangu. Ye madhomana na wavirie zedhomana za hao, rijua ula wa harumwa zetabu. Hei madainu lorikaza ukifu ye taarifa habari na mbite masi humema wadzimane ORTC. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC. Depuis le Comore sur votre chaîne radio préférée Radio Brave. On est là que pour vous, chers amis. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oublie pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.